pale pale. Tunaomba tuangaliwe. Turudi hapa jijini Nairobi ambapo gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ameonywa dhidi ya kuwanyanyasa vijana na kuharibu biashara zao ndogo ndogo. Kwenye ujumbe mzito kwa gavana huyo, mbunge wa Westlands timu wa Nyonya amesema kuwa hali haitakuwa ya kawaida iwapo gavana Sakaja na maafisa wake wataendelea kuharibu biashara za wafanyabiashara wadogo katika eneo la Westlands mjini bila kuwapatia sehemu mbadala ya kuendesha shughuli zao. Akizungumza wakati alipozindua barabara mpya iliyowekwa lami katika eneo la Parklands, Wanyonyi amesema ni vibaya kuwafurusha wafanyabiashara wadogo kutoka kwenye sehemu zao za kufanya kazi bila kuwatengea sehemu nyingine. Johnson Sakaja, mambo ya kuja kufurusha vijana kwa kazi zao, sisi hatutakubali hiyo. Mambo ya kuja kuharibia watu biashara yao, sisi hatutakubali. And I have told him that kama kuna shida, kama utaki wafanyie biashara hapa, waonyeshe alternative site. Wahamishe hapa na waonyeshe mahali pa kufanya biashara, si ndio? Sio kutoa mtu hapo na umpeleke mahali. We want people to stay. Wajue ya kwamba wako katika chini ya sheria, na kama kuna kitu yoyote ambayo haiko chini ya sheria, gavana ana mamlaka, anajua Nairobi vizuri, anaweza elekeza watu mahali penye anataka wafanyie biashara. Lakini kuja tu kufurusha watu, hiyo ni makosa kubwa. Sisi hatutakubali kama viongozi hapa. Sawa sawa? Mimi nikiwa hapa vijana nitawatetea vilivyo. Wale wazee na wamama mnafanya biashara, mjue ya kwamba tutafanya juu chini kuhakikisha maisha yenu haitaathirika na mipango zingine ambazo hizi hatujaelewa. Na tumeambia gavana pia kama anataka kufanya kazi na sisi hatuna lawama, tuko tayari akuje kwetu na tutamuelekeza.